William Samoei Ruto, mtazamaji ambaye ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, hapo jana unafahamu kwamba aliweza kusafiri kwenda UK. Mtazamaji, unafahamu siku ya leo itakuwa ni mazishi yake Malkia ama Queen Elizabeth wa pili, lakini pia William Samoei Ruto ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wamesafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea huko huko UK kuweza kuhudhuria mazishi yake huyu Queen Elizabeth wa pili. Na mtazamaji, William Samoei Ruto baada ya kuondoka hapa nchini Kenya, sasa Rigathi Gachagua ambaye ndio deputy president kwa sasa ndio aliweza kuachiwa ushukani, na sasa Rigathi Gachagua ndio president kwa hizo siku tano ambazo William Samoei Ruto atakuwa yupo hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa ama kuna hii video nadhani unaiona hapo kwa screen ambayo imekuwa ikitrend kwa muda mrefu, ambayo inamuonesha William Samoei Ruto akijifungulia mlango na unafahamu kwamba sio kawaida ya president kuweza kujifungulia mlango, na kuna huyu msaidizi wake ambaye kila mara huwa anamfungulia mlango wakati ambapo ameshuka. Lakini William Samoei Ruto sio mara moja ama mbili, mara nyingi sasa ameweza kuonekana akijifungulia mlango, na watu kawa na maoni tofauti. Unafahamu watu wanakuanga tuna maoni tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba William Samoei Ruto pengine hajazoea kuweza kufunguliwa mlango kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuwa rais, lakini pia wengine wanasema kwamba pengine William Samoei Ruto amezoea ile haraka haraka, kwa hivyo ndio maana unaona anajifungulia mlango. Lakini pia watu wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba pengine William Samoei Ruto hamtaki huyu msaidizi ambaye amempata, kwa sababu unafahamu kwamba huyu ndio msaidizi bado ambaye alikuwa anamsaidia president Uhuru Kenyatta. Lakini baada ya Uhuru Kenyatta kubadilisha powers na kupea William Samoei Ruto kila kitu, basi uliona huyu msaidizi aliweza kutoka katika upande wa Uhuru Kenyatta na akaweza kwenda upande mwingine wa Uhuru Kenyatta. Na sasa ndio hivyo basi, mtazamaji, ndio mambo ambayo yanaendelea kutokea. Stories ni mingi ambazo zinasemekana kwamba William Samoei Ruto amtaki huyu msaidizi wake, na sijui labda anataka kumbadilisha bado hatujaza. Jana kulikuwa na story kwamba Ruto amembadilisha huyu msaidizi wake, lakini mtazamaji, ni story ambazo sijaweza kuthibitisha. Kwa hivyo bado yeye ndio msaidizi wake William Samoei Ruto, huyu au jamaa ambaye nadhani unamuona hapo kwa screen, ndio bado atakuwa anaendelea kuwa msaidizi wake William Samoei Ruto. Lakini kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba William Samoei Ruto atakuwa anambadilisha. Unafahamu kwamba William Ruto atakuwa anambadilisha kila mtu ambaye alikuwa anafanya kazi karibu na Uhuru Kenyatta katika serikali ya Jubilee. Lakini sasa katika serikali ya Kenya Kwanza nadhani atakuwa anafanya mabadiliko mengi tu kuanzia hapo akirejea. Mtazamaji, unafahamu kwamba ministers walikuwa watangazwe juzi jana, lakini hawajaweza kutangazwa. Kwa hivyo kuanzia leo ama kuanzia siku ambayo William Ruto atakuwa anarejea hapa nchini Kenya, nadhani ni Thursday, na kuanzia Thursday nadhani William Samoei Ruto atakuwa anatangaza ministers ambao atakuwa anafanya ama cabinet secretaries ambao atakuwa anafanya kazi nao katika serikali ya Kenya Kwanza. Anyway, mimi najulikana kama Jetani, endelea kusubscribe hapa Jetani Media kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kufanyika tutakuwa tunakujulisha. Kwa sasa, bye bye.